mpango wa shetani ni tuwe tunahudhuria ibada za kawaida, ibada ambazo tu ni kama vile unaendaga soko na unarudi, unasema viazi zimeongezwa na nyanya zimeongezwa. Lakini mpango wa Mungu ni ya kwamba wakati wote unapoingia katika nyumba yake, usiondoke kama vile uliingia. Kama ulikuwa mgonjwa, uingie utoke hapa ukiwa umepona. Kama ulikuwa na uchungu wa moyo, mahali hapa ni garaji ya Mungu ya kuunda watu wake wafanyike kile angetaka. Hapa ni ya rogosho. Na hivyo siku ya leo nataka tujifunze kuhusu maadui ambao shetani huwatumia kututenganisha na makusudi ya Bwana katika madhabahu yake. Hapa ni ya rogosho. Umothe tokwe ruta maudo maria mushukani ahothagira magututigithukania na kirathimo ya kigongona yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Obirangu nikiwa mbele za Bwana siku ya leo ni ya kwamba kila mmoja wetu atege sikio, na sio kutega sikio tu, awe tayari kufundishwa, na akifundishwa awe tayari kubadilishwa na neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nilikuwa naombea ujumbe huu na ninatafakari kuhusu ujumbe huu, kuna jambo Mungu alinikukumbusha. Kama wiki mbili zilipita, kuna washirika wa mahali hapa wa hii branch wawili, asitawataja majina lakini wanaweza wakakumbuka. Siku moja tukitoka mazishi, nikawaonea kwa mbali sana. Na wale ambao nilikuwa nimebeba kwa gari, nikawaambia kwamba wale ni washirika wangu wa Revival Center. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukakaribia tu wakiona kama sikuwa ninajua vile ninawaambia. Lakini tulipokaribia, nikasimamisha gari na nikawasalimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walikuwa nashindwa, "Ai, kwani umewajulia bali namna gani?" Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi wakati kwa tafakari jambo hili nikaona ya kwamba tunapokuja katika nyumba ya Bwana, tunaweza kuja tukiwa wengi. Lakini wale ambao wanashikana na Mungu, wale ambao wanaheshimu madhabahu, Bwana huwajulia bali. Bwana ni arogosho. Tunaweza kuja hapa tusifu, tutoe sadaka kwa umoja na kila kitu. Lakini kuna mambo ambayo Mungu huyatazama na anasema ya kwamba huyu hata kama amekaa kule nyuma ameconnect na madhabahu yangu. Bwana ni arogosho. Huyu sio mtu wa kawaida. Huyu hajakuja tu sababu wengine wamekuja. Amekuja katika nyumba yangu akiwa na ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Wapirangu nikiwa mbele za Bwana ni ya kwamba atusaidie tuondoke katika ukawaida, wakuja katika nyumba ya Bwana kikawaida, tuje tukiwa ya kwamba tuko hakika tunatarajia kutoka kwa Bwana wa mabwana. Na ninajua ya kwamba hapa Mungu ako na mabaki yake ambao amekata kauli ya kwamba kunyeshe kusinyeshe, mimi pamoja na Bwana tuko marafiki. Madhani ya rogosho. Nataka tusome neno la Bwana katika kitabu cha 2 Timothy chapter 2, Timotheo wa pili. Hapo ndipo tutatoa mwongozo wa neno ambalo nataka tujifunze kwa haraka sana siku ya leo. In the book of 2 Timothy, Timotheo wa pili 2:10 na mstari wa 16. Inasema, jiepushe na maneno mabaya yasiyo na maana, yasiyo ya utauwa, kwa maana hayo huzidi kuwatosa watu katika kukosa heshima na Mungu. Mafundisho yao yataenea kama kidoda kinachooza miongoni mwa wamo Himenayo na Fileto, ambao wameiacha kweli wakisema kwamba ufufuo wa wafu umekwisha kuwako na kupotosha baadhi ya watu. Lakini msingi wa Mungu ulio madhubuti umesimama ukiwa na muhuri wenye maandishi haya: Bwana atawajua walio wake, tena kila aitajaye jina la Bwana auache uovu. Katika nyumba kubwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali tumesoma ni Timotheo alikuwa anashauriwa na Paulo, na akapewa mfano wa watu wawili ambao hata kama anawajua kama watu wazuri, tayari wamejitenganisha na maono ambayo walianzisha ya kufanya makusudi na mapenzi ya Bwana. Bwana ni arogosho. Hallelujah. Ukisoma katika kitabu cha 1 Timothy and 2 Timothy, utasikia mashauri mengi ambayo Timotheo alishauriwa na Paulo. Alikuwa naambiwa ya kwamba jiepushe na akina fulani. Tulianza safari na wao, lakini wakafika mahali wakakwama, wakaiacha imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
anawapatia mwongozo akimwambia kwamba watu kama hawa wasikuzuirie kuendelea kutumikia Bwana ipasavyo. Madhani ya rogosho. Ndio hivyo siku leo nataka niseme ya kwamba mpango wa Mungu wa kutuinulia madhabahu ni ya kwamba tukija hapa tukiwa na stress tunabadilishiwa na amani. Tukija hapa tukiwa na magonjwa tunabadilishiwa na afya. Tukija hapa tukiwa tumefika mwisho tunapata mwanzo wa Mungu mahali hapa. Madhani ya rogosho. Ndio hivyo siku ya leo nataka tuweze kujifunza kuhusu mambo ambayo hutulenganisha na baraka za madhabahu, maana kusudi la Mungu ni atubariki katika madhabahu yake. Madhani ya rogosho. Tudivati huka ya kiwagona inyora uwe tuka inukatulia hotu. Tuka inukatukiu gani jokire niye. Kinye temo iso na nigi netama dhina agogereta. Pana hiyo ni adui shetani hutudanganya hivyo. Lakini mpango wa Mungu kutoka mwanzo ni tuoingie katika nyumba yake na tutoke na baraka. Madhani ya rogosho. Jambo la kwanza ambalo shetani hulitumia kututenganisha na baraka za madhabahu ni false doctrine. Madhani ya rogosho. Ama ni mafundisho potofu. Madhani ya rogosho. Maurutani mahetanu. Hiyo ni binu moja ambayo shetani hutumia ya kututenganisha na madhabahu. Na sio lazima kuwe na manabii waongo. Hata kati yetu unaweza pata ya kwamba kuna manabii ambao wamejinua kwa kutuambia kinyume na vile neno la Bwana linasema. Madhani ya rogosho. Unapata mtu anakuambia kwamba zamani nilikuwa naenda katika nyumba ya Bwana mapema lakini siku hizi nimeboeka na hakuna haja. Huyo mtu amekuambia ukweli wa neno la Mungu ama amekupotosha? Haleluya. Zamani nilikuwa ninatoa lakini nikaona kutoa sio lazima mtu atoe. Amekuambia ukweli ama amekupotosha? Haleluya. Jambo lolote ambalo utashauriwa kinyume na neno la Mungu, hiyo ni uzushi. Na ukiweza kuweka ndani ya moyo wako, utapotelewa na baraka za madhabahu. Madhani ya rogosho. Mtu akikwambia kwamba siwezi nikaongea na fulani na mchukia kwa moyo wangu wote, amekwambia ukweli ama amekupotosha? Neno la Mungu linasema namna gani? Haleluya. Wacha tusemezane siku ya leo. Amekwambia ukweli ama amekupotosha? Haleluya. Kwa hivyo, jambo lolote ambalo liko nje ya neno la Mungu, hata kama utaambiwa na baba yako ama mama yako, mwambie baba ninakuheshimu, mama ninakuheshimu, lakini neno la Bwana halisemi hivyo. Unajua kuna watu wanatakaga yani wakuingize katika mipango ambayo haiheshimishi Mungu. Na usipokuwa na hekima ya Mungu, ndugu na dada yangu, utaondoka katika njia za Mungu. Na Mungu atakuondokea. Unajua, shida tulio nayo ni ya kwamba, Mungu akiondoka hata kuambia kwamba, mimi ni Mungu sasa na nimeondoka. Haleluya. Hata wakati Samson alikuwa anatumiwa na Mungu kwa njia ya ajabu, wakati alijichanganya na mambo ya dunia, Mungu hakumwambia kwamba nimeondoka. Alistukia kwamba sina nguvu. Madhani ya roho tutaidia monokanida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku ya leo ni vizuri uelewe kwamba kuna mambo mengi ambayo shetani ameinua nyakati ambazo tunaishi ya kututenganisha na madhabahu ama baraka za madhabahu. Wacha tusome katika kitabu cha Mathayo 24 kwa haraka sana. In the book of Matthew chapter 24 verse 24. Matthew chapter 24 verse 24 inasema namna gani? Inasema ya kwamba kwa maana watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo na kufanya ishara kubwa na miujiza mingi ili kuwapotosha hata ikiwezekana wale wateule hasa. Agalieni, nimetangulia kuambia mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtu yeyote akikwambia yule kule nyikani msiende huko, au akisema yuko kwenye chumba msisadiki. Kwa maana Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi natuambia kwamba wazi ya kwamba nyakati za mwisho kutatokea watu waongo. Lakini tumeshauriwa ya kwamba hata mkiambiwa kwa wako pale kwa ile nyumba msifanye nini? Haleluya. Mutikae gwitikira kurutwo kigo ine kia gai. Akone mukwenda gutura mwamukirite kirathimo gya kigongona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata kama watawaambia wakilia machozi. Tunaishi nyakati ambazo especially bahati hii imejaa tu nyumba twingi watu mtu anafungua kanyumba anaona ya kwamba sasa ili nipate rent yangu nitakuwa nafanya nini? Nitajifanya nabii. Na inatakaga tu aingize mtu mmoja tu aende akiambia watu wengine ya kwamba kuna mnabii hapa anaongea ukweli. Kuambiwa mambo yako haimaanishi ametoka kwa Mungu. Madhani ya rogosho. Kuna muongozo wa neno la Mungu.
ambao tumepewa. Na usipoongozwa na neno la Mungu, kila nabii akitokea pande ile aseme ni wa Mungu utamfuata, na mwishowe utajipata ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yametokana na neno la Mungu ambao huyafuati, unafuata maneno ya watu. Na mwishoni ni ukarekelea urumara wa Ida vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kila mafundisho ambayo ni ya uongo, jiepushe nayo ili uweze kupokea baraka za madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza soma pia katika 2 Timothy chapter 4 verse 3. Andika utasoma na itakuwa ni baraka. Jambo la pili ambalo shetani hutumia kututenganisha na baraka za madhabahu ni unfaithfulness. Hapa ni rogosho. Hallelujah. Kutokuwa mwaminifu. In the book of Acts chapter 5, kwa haraka sana tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 5 na mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na mkewe Safira waliuza kiwanja. Mkewe akijua kikamilifu alificha sehemu ya fedha alizopata, akaleta kiasi kilichobaki na kukiweka miguuni mwa mitume. Petro akamuuliza, Anania, bwana shetani ameujaza moyo wako ili kumwambia uongo Roho Mtakatifu, ukaficha sehemu ya fedha ulizopata kutokana na kiwanja? Je, kabla hujauza hicho kiwanja sikilikuwa mali yako? Hata baada ya kukiuza, fedha ulizopata zilikuwa kwenye uwezo wako? Kwa nini basi umewaza hila hii moyoni mwako kufanya jambo kama hili? Wewe hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka chini na kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja wetu tunajua hadithi hiyo ya Anania na Safira. Waliuza shamba, wakaja wakagawa, na walikuwa wameahidi ya kwamba wataleta katika nyumba ya Bwana, na baadaye wakaficha zile pesa. Na hakika Anania na mkewe wakafa siku moja. Siku ya leo wacha niwaambie wapendwa, kuaminika ni jambo ambalo hudumisha watu katika baraka za madhabahu. Aidha ni katika fungu la 10. Kama fungu lako la 10 inahitaji liwe 100, ukileta 90 na unasimama hapa, hiyo unanena uongo za Bwana. Na fadhali uiite sadaka za hiari kuliko kudanganya. Wapendwa wengi tumeangamiza biashara zetu, tumeangamiza familia zetu sababu ya kutokuwa waaminifu. Kama ni katika ndoa yako, uliapa mbele za Bwana ya kwamba nitaishi na mke huyu kwa maisha yangu yote, lakini ukafika mahali ukaenda katika mpango wa kando na hujatubu, hujawahi confess, hakika mpendwa, hakuna mahali ambapo utapokea baraka za madhabahu. Gaiwi twakora kwa modhigu. Mungu wetu ni mtakatifu sana na hawezi akachanganyika na uovu. Umeishi katika nyumba ya Bwana, lakini katika maisha yako ulienda ukafanya abortion, lakini jambo hilo umeishi katika siri, hujawahi kiri. Mambo haya yataishi kukuhukumu, na wakati wote uko katika madhabahu utakuwa unasikia unahukumika na unakosa baraka za madhabahu. Madhani ya roho tutaidia Mungu. Kwa hivyo ni lazima uwe mwaminifu. Kitabu cha Ufunuo 2 na mstari wa 10 Biblia inasema ya kwamba kuwa mwaminifu mpaka kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Madhani ya roho. Hobi langu nikiwa mbele za Bwana ni kwamba tuwe watu waaminifu. Aminika katika ndoa yako, aminika katika ahadi zote ambazo umeahidi Mungu, aminika mahali popote ambapo umemwambia Bwana utakutana na yeye. Madhani ya rogosho. Haleluya. Jambo la tatu ambalo shetani hulitumia kututenganisha na baraka za madhabahu ni immorality. Madhani ya rogosho. Uovu wa uzinzi na usherati umetenganisha watu wengi sana na madhabahu. Na wacheni niwaambie wapendwa, wakati Balaamu na Balaki walipanga kulaani Israeli, waliposhindwa kuwalaani, ukifuatilia hadithi hiyo utasikia kwamba mwishowe aliwapangia jama ya waweze kuwa na immorality ili waweze kukamatwa na watenganishwe na baraka za madhabahu. Madhani ya rogosho. Na ndio maana unaona siku hizi watu wengi hata hawajui siri za madhabahu. Na ndio maana unapata watu ya kwamba hawako sensitive na madhabahu. Mtu anaweza ongea vile anataka kwa madhabahu, mtu anaweza vaa vile anataka kwa madhabahu, sababu hawajawahi jua siri iliyo ndani ya madhabahu. Hiyo ile kwa debere ya guy ni adwali 5 wa corona revelation. Mateidhia kigogona. Kama ni sisi viongozi, tuheshimishe haya madhabahu. Kama ni sisi ya waibaji, tuheshimishe madhabahu. Kama ni sisi washirika, tuje katika madhabahu tukiwa na ufunuo ya kwamba sio ukawaida tunaleta hapa, bali tuna ufunuo ya kwamba tunayekutana na yeye ni Bwana wa mabwana aliye na uwezo wa kubariki. Madhani ya rogosho. Haleluya. Wana wa Eli, ukisoma katika Samueli wa kwanza
4 na msari wa 11 walikufa siku moja. Sababu walikuwa mezoea madhabahu, walikuwa nafanya uzinzi katika madhabahu, naye mwenye madhabahu akakasirika, akawaondoa kwa safari moja. Mwadhani ya tutaidia muno kanitha. Tusikia kwamba tutatetemeka wakati wote tunapokuja mbele za Bwana. Maana huyu Mungu ni mtakatifu, anataka utakatifu, hataki mchanganyiko. Na ukiwa mtakatifu, hata kama utainukiwa, hata kama utadharauliwa, hata kama utadhihakiwa, as long as umejiconnect na madhabahu. Gaini yale kuwara gerelia. Mwadhani ya rogosho. Wacha uo. Abia jirani yako wacha uoga. Tuna Mungu ambaye hutetea watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao wanaheshimu madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ambalo hutenganisha watu na baraka za madhabahu ni laana zinazotokana kwenye madhabahu ya giza. Mwadhani ya rogosho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, madhabahu ya Mungu yadanumishwa na maombi, yanadumishwa na utakatifu, yanadumishwa na sacrifices zote ambazo tunatoa katika madhabahu. Na yasipofanywa hivyo, yatakuwa tu madhabahu ya kawaida. Madhabahu ya shetani na madhabahu ya Mungu yote ni madhabahu. Lakini kile kinachodumisha madhabahu ni utakatifu. Kama ni ya Mungu ni utakatifu, na kuwa wazi mbele za Bwana na kumwabudu Bwana kwa roho na kweli. Mambo hayo ndio maana niliwaambia kwamba vile tulishuka hapa katika madhama, vile tulihamia hapa, kama tutaendelea kutafuta uso wa Bwana na kukaa katika utakatifu, kuna mambo yataanza kubadilika katika maeneo haya. Na wale ambao wanaweza kubuka hapa barabara hii, palikuwa vijana wanapita wakirudi wakivuta bagi na madawa zao. Lakini tangu tulipokuwa hapa, kuna mambo yameanza kubadilika. Wale ambao wako katika inspect wanaelewa wanasema nini. Nadhani ya rogosho. Na mahali utaona ya kwamba immorality imezidi, wizi umezidi, uovu umezidi, hapo panahitaji Yesu ainuliwe madhabahu, maana kuna madhabahu yanatawala kinyume na madhabahu ya Mungu. Nadhani ya rogosho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona ya kwamba kazi ni kutengana, kazi ni kusengenyana, kazi ni chuki, kazi ni bitterness, hapo wapendwa waombezi, simameni imara ili muinulie Mungu madhabahu yake apate kuheshimiwa. Mwadhani ya rogosho. Todo gaida turaganyo betu letuone edwira. Mwadhani ya rogosho. Na ndio maana nimekuwa nikiwafunza kuwa na moyo safi wakati wote. Hata watu wakiwainukia, jueni aliyewaita ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiwaekelea maneno yasiyo ya kweli, jueni ni nani aliyewaita. Maana tusipojua aliyetuita, shetani atatumia hao wanaotuzuilia ili aweze kujiletea sifa. Tutikugosha goma idhwi. Mwadhani ya rogosho. Abia jirani yako hatutamsifu shetani. Tutamsifu Bwana wa mabwana aliyeumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Numbers chapter 22 verse 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema, kisha Waisraeli wakasafiri katika tabarare za Moabu na kupiga kambi kando ya mto Yordani hapo Yeriko. Basi Baraki mwana wa Zipori aliona mambo yote yale Israeli aliyowatendea Waamori. Moabu aliogopa kwa kuwa walikuwepo watu wengi sana. Hakika Moabu alijawa na hofu kubwa kwa sababu ya Waisraeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, umati huu wa watu unakwenda kulamba kila kitu kinachozunguka katika maksai arambavyo majani ya shambani. Kwa hivyo Baraki mwana wa Zipori ambaye alikuwa mfalme wa Moabu wakati huo akatuma wajumbe kwenda kumuita Bara mwana wa Beori ambaye alikuwa huko Pedhori karibu na mto Efrati katika nchi yake ya kuzaliwa. Baraki akasema, taifa limekuja kutoka Misri, nao wamefunika uso wa nchi, nao wametua karibu nami. Sasa uje kuwalaani watu hawa kwa kuwa wana nguvu sana kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, unapoona ukibarikiwa, unapoona Mungu akikuinua, inua maombi. Mwadhani ya rogosho. Ona gai ya gokeli yake kero fulani. Wacha kuselebrate na kusema ya kwamba sasa nitakaa vizuri na nikule na nikunywe. Hapo ni wana wa Israeli walipokuwa naelekea katika nchi ya ahadi. Wamefika mahali, wamepitia watu. Unajua sifa zao zilikuwa zimeenea. Baram na Baraki wakapanga vile watawalaani. Na shida tulio nao kanisani ni ignorance wapendwa. Sababu unafikiri ya kwamba laana utatupiwa kama kitabu hiki ili uione hiyo laana imetupwa. Lakini kuna watu wanaona success ya Lilo Center, wanapanga vile watatuangusha. Fadhali ya rogosho. Kuna watu wanaona ndoa yako imesimama, wanapanga vile itaanguka. Kuna watu wanaona watoto wako wakifaulu, wanapanga vile watawarudisha nyuma. Wapilango ni kiwebeleza Bwana, ni ya kwamba tukae na hekima watu wa Mungu. Tulilie Bwana wa majeshi,
na tukae katika utakatifu ili tutumishe baraka za madhabahu maana madhabahu hutetea watu wa Mungu tunapoishi katika utakatifu lakini ukijichanganya na dhambi na uendelee kujiongoza wapendwa kuna mambo ambayo hatutajizuilia Bwana Yesu asifiwe sana Dani Baraka na Balaam alikuwa na ndoa ya kwamba inua madhabahu ya shetani ili kupitia yale madhabahu uachilie maneno Bwana Yesu asifiwe sana Uachilie maneno kwa wana wa Israeli ili wasiendelee kufanikiwa. Kwanza ni arabu. Haleluya. Nitawaambia kwamba madhabahu ni mahali pa mabadilishano. Kwanza ni arabu. Aina ni ya Mungu ama ni ya kishetani. Na watu wa Mungu tusipokuwa na hekima kuna baraka ambazo tutaishi kusema ya kwamba zilikuweko. Na ndio maana jana nilikuwa naambia wamama pale Biblia nikawaambia kwamba hata ukitabiriwa mambo mema, hata Mungu akikunenea katika uombezi akwambia kwamba nitakubariki baada ya miaka 5 utakuwa kiwango fulani wewe usiende tu kulala na useme kwamba ni Mungu alisema fanya kama Gideon in the book of Judges chapter 6 ningetaka uandike ukipata nafasi usome wakati Gideon aliambiwa kwamba utapigania wana wa Israeli na utawashinda kama ni mtu mmoja yeye hakuenda kulala alimwambia malaika ya kwamba gocha kidogo akaenda akatafuta dhabihu akaja akajiconnect na madhabahu akasema ya kwamba Nidenyiti dhani ya nogu ugai wa uga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mmoja Mungu alipatia ufunuo wa vile ahadi zake zilivyo. Mwana ni ya rogosho. Ahadi za Bwana ni za kweli na ni za milele. Lakini ahadi za Bwana ni kama soda ambayo imefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tuasumu hii ni soda. Na imefunguliwa. Ikiwa imefunguliwa huwa imebakisha kanafasi hapo. Na hiyo nafasi ukiacha hiyo soda. Mtu muovu anaweza kuja aweke drop moja tu ya mafuta ya taa. Hiyo soda hautaikunywa. Nema kati huo. Naso baraka na ahadi za Mungu ambazo ametuahidi zinakuwa kama hiyo soda ambayo imefunguliwa. In short ni ya kwamba hata kama Mungu amekuahidi, jua ya kwamba una mpinzani. Una adui ambaye anasema haitakuwa hivyo umeambiwa. Madhani ya rogosho. Na utampiga tu kwa kusema ya kwamba nini. Utanyenyekesha moyo wako katika uombezi, katika kufunga, katika utakatifu, katika kuwa na moyo safi, katika kusamehe maadui zako, ili udumishe baraka za madhabahu. Madhani ya rogosho. Gideon ni ile mraika hapa oje terere. Agethia githeja kagodu. Agekarehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akachinja mwana kondoo, akachinja kondoo akamleta kwa yule malaika. Kama Mungu hangekuwa kama Mungu hangetaka atoe hiyo dhabihu, angemwambia unaleta ya nini na mimi nimesema. Alipokea ama hajaipokea wale ambao tumesoma pale? Si alipokea. Enda ustadi kuhusu mama Samson, wakati aliambiwa kwamba atazaa mtoto. Alifanya namna gani? Shida ambayo tuko nayo kanisa ni kukaa kiholela tu. Wakati maadui zetu ambao wanatumiwa na shetani wanaendelea kuharibu kanisa, sisi tuko starehe zetu tu. Tulihubiriwa Sunday na Mungu akatenda na akatubariki na hata kukawa kama vile tulikuwa mfano si Sunday Mungu alitubariki na tukatokea mtu ambaye alitubariki. Tusiende toro wapendwa. Katika maono ambayo tuko nayo lazima tutafuta uso wa Bwana. Igo yale kwa debere ya gai ni tuehere toro ino wa kiroho. Tuikale tuigwite. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndoa yako haifurahishi watu wote. Hiyo biashara yako haifurahishi watu wote. Hayo maono ulionayo, kuna wengine walalala usiku na mchana wakisema hautaenda mbali, hautafanikiwa. Lakini kuna Bwana wa mabwana aliye na uwezo wa kubadilisha hali. Kuna Bwana wa mabwana ambaye hatatimiza ahadi zake katika maisha wote wanaomheshimu. Anasema ya kwamba watakao ni heshimu nitawaheshimu. Nadhani ya rogosho. Na watakao ni dharao nitawaona kama sio kitu. Ya wala kwa debere ya gai. Ni hatu igwene wote ya gai midhire ine yaku. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui mwingine ni kuepuka gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu siku hizi hawataki gharama. Wanataka mambo yajipeleke yenyewe. Mwana ni aroto taidhia mono. Haleluya. Na ndio maana unaona ya kwamba mambo mengi watu hawataki. Wanataka tu starehe zao, wanataka watumikie Mungu wakati wanapatikana. Sio lazima mtu ashinde ati akijisubua na mambo mengi. Anataka mambo hayo ya mambo ambayo haina gharama kubwa. Wadhani ya roho tutaidhia mno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawataki gharama. Wacha tusikie katika kitabu cha Jeremiah 48 kwa haraka sana. In the book of Jeremiah 48. Jeremiah 48 verse 10 inasema. Alaaniwe
yeye afanyaye kazi ya Bwana kwa mzaha. Madhani ya rogosho. Hapo mbele inasema ya kwamba alaaniwe yule azuiriaye upanga wake kumwaga damu. Madhani ya rogosho. Wakati tulipokea Yesu kama mwokozi wa maisha yetu, tulifanyika daraja ya watu wengine ambao hawamjui Mungu kubarikiwa kupitia maisha yetu. Madhani ya rogosho. Ili wengi ambao hawajui Yesu wamjue kupitia maisha yako. Wamjue kupitia kumhubiria. Madhani ya rogosho. Lakini tunaishi nyakati ambazo watu wanaendelea kuangamia katika dhambi, watu wanaendelea kuangamia katika uovu. Sisi tuliokoka miaka 10, miaka 20, miaka 30, hatuwezi kubali kulipa gharama ili wengine wakobolewe kama vile Mungu alitumana sababu ya maisha yetu. Hobi langu nikiwa mbele za Bwana siku ya leo ni yakainue watu ambao wanatamani Yesu aheshimiwe kupitia maisha yao, wakatamani ya kwamba mimi sitajitanganya na uovu, maana ninataka baraka ambazo zinatokana na kufanyia Mungu kazi. Madhani ya rogosho. Nataka niseme ya kwamba safari ya kutumikia Mungu iko na changamoto zake. Madhani ya rogosho. Iko na changamoto zake, lakini hizo changamoto ukizichukua kwa njia ya kumtumainia Bwana, hizo changamoto ndizo Mungu atatumia kukuinua katika kiwango kingine. Madhani ya rogosho. Wewe ni muibaji na unasikia ndani ya moyo wako uko na kipawa cha uibaji, lakini sababu mfulani alisema huwezi, una shida hapa ukisema ya kwamba niliabiwa. Nilikuwa nashuhudia katika ushirika last week, nikamwambia watu ya kwamba wale ambao wanajua Nyeri, Kiswahili ya Nyeri inakuwa namna gani? Ile moto yule atwaragia. Si mnajua? Niwekee shai. Leta hiyo shai. Si tunajua? Na siku moja wakati nilikuja hapa, tukaenda kesha kule Rogoro. Nikaweza kunena neno la Mungu mahali pale. Nikasikia breakthrough ambao sijawahi hisi mara nyingine. Nikasikia uwepo wa Mungu umeshuka, tumebarikiwa. Nilipokuwa ninaketi kwenye kiti nikasikia kwamba hey, na Mungu leo si umenena. Pokea heshima na sifa. Mtu mmoja akanipata akaniambia, "Hey, Modo. Guy. Unaweza ongea namna hiyo?" Hiyo ni Kiswahili ya namna gani sasa umeongea wewe? Nikasikia nime lakini baadaye nikaona sio Mungu mtu asiyameongea ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutoka hapo nikaanza safari ya kuomba Mungu aweze kunisaidia niachane na shai, nianze kusema cha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikakumbuka ndugu mwingine ambaye ni waroko chachi yetu, ambaye alikuwa anakwazwa kila wakati na watu kumwambia kwamba wewe unakuwa na masikio kubwa, anasikia uchungu na anasikia kwamba hakika hawa watu wanamdharau na hawampendi. Lakini siku moja akiwa katika uombezi akaenda kwenye kioo akaangalia akaona haya. Na kweli masikio yangu kweli inakuwa kubwa namna gani? Akasema kube hawa watu huwa wananiambia ukweli. Kutoka siku ya leo sitakwazwa na mtu yeyote kuniambia niko na masikio kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata siku ya leo sababu ni rafiki yangu akinena kuhusu masikio ana make fun. Madhani ya rogosho. Hizo changamoto na huo uchungu ambao walisema kukuhusu ukakwazika, ukashindwa kutumikia Mungu, ilikuwa tu ni daraja ya kukufanya ukomae na uendelee kupokea katika baraka za madhabahu. Madhani ya rogosho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto zingine ndizo zilimfanya tufanyike vile tumefanyika siku ya leo. Madhani ya rogosho. Haleluya. Lakini wewe kama mtu unakwazwa, unashinda hapo, mambo ya miaka 20 bado yako kwa moyo. Si Mungu atusaidie? Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yamepitiwa mengi na bado watu wamesimama katika Bwana. Maana wanajua aliyewaita ni nani, aliwaitia nini na aliwaita wapi. Kanisa la Revival Center, kama unataka kutimiza maono yako, lazima uishi katika utakatifu, lazima uishi katika kumpenda Mungu, hata kama kutatokea maneno gani, hata kama watu watasema nini, wewe dumisha maono yaliyowekwa ndani ya moyo wako na Mungu wakati ulimpokea kama mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Jambo lingine ambalo ni adui wa kupokea kutoka kwa madhabahu ni discouragement. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya kuvunja moyo. Madhani ya rogosho. Maudo magokoraga goro akina Sadimarati na Tobia. Kisoma katika kitabu cha Nehemia. Utasikia Nehemia 2 mstari wa 19. Wakati Nehemia aliamua kujenga ukuta wa Yerusalemu, kulitokea kina Sanibarati na Tobia, wale ambao wanaonaga uovu tu. Unajua kuna watu ambao hawaonagi mazuri hata kwenye ibada kama hii.
Ukitoka na wao pale kwenye gate, uwaulize kulisemwa na nini? Kulisemwa na nini? Atakwambia tu, eh, mudhaya waka nitho mudhaya, hado hago thoma kiugo, zaburi au gireza furia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuambia jambo lingine, yeye anakuaga ya kwamba kazi yake ni kuangalia tu mabaya yenye yalitokea. Na ndio maana hata mwibaji aliwaambia kwamba mokinyoro mokinyoro. Katutoire boru. Sharia kaudo kega hali ndiye. Ona kavokiuga ni ndaguria gacati kero. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huwa ninaambia watu ya kwamba yule mtu ambaye amepanga kukumisa dastad, hakuna wakati atakuwa dastad. Madhani ya rogosho. Haleluya. Na kuko weni umenye nuwa agwetire, na kiri agwetire, na kuri agwetire, na odhina abena kutogoli ya kione kigiaku, dhe inawade tuwale ya Jesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui mwingine ni disobedience. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikosa kutii Mungu, hakika hautapokea baraka za madhabahu. Wacha tusome katika kitabu cha 1 Samuel chapter 15 kwa haraka sana. 1 Samuel chapter 15 verse 2. Inasema namna gani? First Samuel chapter 15 verse 22. Verse 22, sorry. Lakini Samuel akajibu, je, Bwana anafurahia sadaka za kuteketezwa na dhabihu kama vile kuitii sauti ya Bwana? Kutii ni bora kuliko dhabihu, nako kusikia ni bora kuliko mafuta ya kondoo dume. Hapo ni wakati Sauli alikosa kutii Mungu, akafanya vile alionelea ni vizuri, naye Samueli nabii wa Mungu akamwambia, umekosa kutii vile ulipewa mwongozo na Mungu, na kutii ni bora kuliko dhabihu. Na kutoka hapo akaanza kukosa baraka ambazo zinatokana na kumcha Bwana. Jambo lingine ni ignorance. Bwana Yesu asifiwe sana. Ignorance ni kitu kingine ambayo imefanya wengi wakose kupokea baraka za madhabahu. Na ubirangu ni ya kwamba tusio watu ambao wataignore. Tuwe watu ambao watakuwa sensitive, na wakati Mungu anatunenea na unasikia kwamba mimi sitakuwa mtu ambaye anaignore mambo ya Mungu. Sababu wengi wamepotea sababu ya kuignore mambo ya Mungu. Wacha tusome katika Proverbs 22 verse 3 kwa haraka sana, inasema, mtu mwenye busara huona hatari na kukibia, bali mchinga huendelea mbele kama kipofu na kuteswa naye. Maana ya rogosho. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa na baba yake siku moja. Ni hadithi ambayo tulikuwa tunahadithiwa zamani. Yule kijana walikuwa anachimba zile sweet potato, zile ngwashe. Na ikatokea ndovu upande wa juu. Na kijana alikuwa kama huyu. Alikuwa kijana kama huyu. Kija tu. Sasa wakati kijana aliona ndovu na wanaendelea kuchimba zile ngwashe na baba yake, sasa sababu hakajaiona mnyama kama huyo, sasa alikuwa anamwambia kwa Kikuyu, baba, nene ukete. Naye baba yake anamwambia, "Eh, ende makwashi na mboni yule nene." Baba akakambula, "Wewe baba, nene ukete." Kwa Kikuyu kusema nini? Mkubwa anakuja. Naye baba anasema, "Eh, na kweli hii sweet potato ni kubwa mtoto wangu." Sasa akiona baba yake haogopi, si kataogopa kweli? Sasa ndovu ikakuja ikawashika na ikaangamiza maisha yao. Watu wameangamizwa wengi sababu ya ignorance. Unaonjwa jambo kwa madhabahu, unatumia watu, unaonywa, unaendelea tu kujifanya kitu ngumu. Leo kaa hapa ndio ndokanya. Bwana ni roho tutaingia mungu. Haleluya. Kigongona ndio kitaita kaka. Bwana ni roho tutaingia mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ambalo linafanya watu wakose baraka za madhabahu ni kutolinda mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutolinda moyo. Jambo ambalo hunifurahisha wakati wote ninapopitia majaribu katika maisha, huwa nachunguza katika neno la Mungu ya kwamba, je, mambo haya ambayo ninapitia Mungu yamewahi pitiwa na watu wengine? Kwanza ni rogosho. Na nimewahi waibia hii siri mara mingi. Nikawaambia kwamba wakati napitia majaribu, pima yale mambo na neno la Mungu. Hatua yote ambayo utachukua katika maisha, wacha uyachunguze katika neno la Mungu kama kuna mtu mwingine amewahi pitia jambo kama lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano ukipitia kudhihakiwa, kudharauliwa, kuwekelewa maneno sio ya kweli, enda katika Mathayo 5 na mstari wa 11. Wacha tusikie vile Biblia inasema. Mathayo 5 na mstari wa 11 inasema, Ni heri ninyi watu watakapowashutumu na kuwatesa kwa kunena dhidi yenu mabaya ya aina yote kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa maana thawabu yenu ni kuu. Kwanza ni rogosho. Haleluya. Kwa hivyo, si usoma siku ya leo,
Wewe timiza makusudi ya Bwana. Maana mayale ambayo unapitia yalipitiwa na wengi na wakayashinda. Wani ya logosu. Unaweza kuwa umesukumwa na madeni yamekufika kwa kona. Kuna wengine walikuwa na madeni mingi na wakashinda majaribu. Wani ya logosu. Kama umepitia mateso, niliwaambia kwamba kuna mtu mmoja ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi ya taxi zamani. Siku moja gari lake likaenda likawa hijacked na driver wake akauawa, na ikawa ya kwamba ile gari imeporwa imeharibika sana. Na kwa neema ya Mungu tu ndugu yangu yule ndugu akatengeneza gari lake na likarudi kwa barabara. Na baada ya kama mwezi mmoja akawa ya kwamba amekuja nayo Nyahururu, amepata kazi, alikuwa na 70, alikuwa anatuambia alikuwa na 1070. Na alikuwa sasa alikuwa anafanya kazi ya kuuza viatu. So the following day alikuwa amepanga kwenda Nairobi kuendea viatu. Akapata mtu ambaye alikuwa anataka kusafirishwa kutoka Nyeri town aletwe Nyahururu na 1500, akaona Yakoba. Sababu gari iko na mafuta, sinikibishe huyu abiria Nyahururu ili niwe na 75,000 za kuendea viatu the following day. Akakuja Nyahururu, lakini alipokuwa narudi akakuta wakora wameweka block kwa barabara. Akajaribu kuruka zile mawe, gari ikaharibika yote, huku miguu yote ikapasuka, na wale wakora wakachukua zile pesa zote. Akawa wamefika mwisho. Baada ya kama siku chache, gari ambalo lilikuwa limebaki likakombolewa na watu, wakamwambia tunataka tupeleke karatina. Kwenda karatina, kumbe hao ni wakora wa bunduki walikuwa naenda kuua mtu. Driver akaambiwa tugoje hapa dakika chache. Watu kuingia tu kwa boma akasikia risasi zimepigwa. Sasa zikiwa zimepigwa, akaona tena wamerudi akamwambia twende kwa haraka sana. Kwa bahati ya Mungu, ile gari ikawa ya kwamba kuna mtu wa pikipiki amesoma namba plate. Askari wakapigiwa simu, ile gari ikashikwa. Kwa gari zake mbili zimekuwa hijacked, hana mbele, akona maruni kwa mbele, akona mateso, akawa amefika mwisho. Akaenda mahali kwa garage akajishika namna hii akiwa amefika mwisho. Akakuta na mleje akaambiwa ya kwamba sasa wewe unajishika namna gani na kuna kitu umeona. Sasa akashinda huyu mmoja wazimu naye anakuja kuniongeza uchungu juu ya ile nyingine. Kamrevi ndo namwambia na kuambia hakuna kitu umeona. Na kama kuna kitu umeona si useme. Hai kiaona masikia, wacha tu nimuelezea, hata kama naona ni mrevi, nimuelezea yale nimepitia. Akaanza kuandikia yule mrevi, gari yangu ya kwanza ikafanyika hivi, gari ya pili ikafanyika hivi. Baada ya kumaliza story kamrevi akamwambia, sio bali ninakuambia kuna kitu umeona. Sasa akashinda, kwani wewe umeona nini? Ama umeona pombe? Kamrevi akamwambia wacha nikuambie. Mimi nilinunua gari mpya, nikalipia gari pate kutoka tu kutoka hapa kama kilomita chache ikaanguka na ikaisha yote. Insurance wakaniambia si hata nilipa, na ilikuwa ya loan. Baada ya wiki kadhaa mtoto wangu akipekea akagojeka akakufa. Baada ya siku chache mke wangu akagojeka akakufa. Wewe mke wangu wako? Toro akasema yako. Watoto wako wako eh? Fikiria vile unasema. Kutoka hapo ndugu yangu huyo ndugu alikuwa ananiambia, nikasikia nguvu mpya na nikaanza kutojidharau na nikaanza kumtumainia Bwana. Baada ya roho. Siku ya leo hali yake ya kawaida imerudi. Sababu gani? Alijiconnect na madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu ukijiconnect nayo hata upitie nini bado Mungu atakusimamisha. Baada ya roho. Ambia jirani yako acha kujidharau. Hata kama walisema nini kukuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo linatenganisha watu na baraka za madhabahu na niliwaambia siku ya Jumapili ni kudharau wale ambao Mungu ameaminia madhabahu. Fadhali ya roho. Mungu hafanyagi kazi kienyeji. Nitaishi katika utakatifu. Ukinibariki Mungu nitarudisha shukrani na 10,000. Bwana ukinibariki mtoto wangu asome vizuri, mshahara wake wa kwanza nitamhimiza alete katika nyumba yako. Mwana niliokaa hewira giria bereka kulihela nyumba. Yani wakati wa mateso huwa tunaahidi Mungu mambo mengi, lakini je, huo unatimiza? Kama ni roho. Sisi ya leo, si Mungu atukumbushe tu ni mambo gani umewahi kuahidi na ukakosa kutimiza. Ondoa hiyo nadhiri ili uishi katika baraka za madhabahu. Kama ni roho. Sababu Mungu wetu huona mwanzo akiona mwisho. Kama ni roho. Unapomwahidi huwa anaona ya kwamba si ulinifanya hivyo wakati ile mwingine, hata saa hii naona hutatimiza. Kama kuna kitu nashukuru Mungu sababu ya maisha yangu. Wakati wote Mungu anaponisaidia kwa hili jambo, hata likipita na sijaga ya kwamba sina amani mpaka wakati nitaweza kulitimiza. Hiyo inakuwa ni mbele ya Agai. Wapinangu nikiwa mbele za Bwana siku ya leo, ni ya kwamba uondoe kila nadhiri ambayo uliweka mbele za Bwana wakati wote ambapo ulimwahidi ukiwa katika shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ondoa hiyo nadhiri mtendwa ili udumu katika baraka za madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Mhubiri cha Mtakatifu Asafu inasema wakati unapomwekea Mungu nadhiri usikaie kuitimiza. Yeye hafurahii wapumbavu. Timiza nadhiri yako. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka na usitimize. Usiruhusu kinywa chako kuingiza dhabihu. Tena usijitetee mbele ya huyo ujumbe au hekaruni. Kwa nini Mungu akasirike kwa ajili ya yale unayosema na kuiharibu kazi ya mikono yako? Wala mjarogosho. Unapoweka nadhiri mbele za Bwana unakosa kuitimiza. Mimi nitwambia kwamba hata Mungu anaweza akakasirika na aweze kukosa kubariki kazi ya mikono yako. Si Mungu atusaidie? Wala mjarogosho. Mambo yote ambayo tulimwahidi Mungu tuyatimize. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nimalize kwa kusema ya kwamba bado kuna tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokosa mambo haya ambayo tumejifunza, kama yanaguza kwa njia moja ama ile nyingine, madhabahu ama maono yako katika kutumikia Mungu yana maswali ama yana cracks. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nimalize kukuambia kwamba bado kuna tumaini. Jambo ambalo hunifurahisha na Mungu ni kwamba katika mambo yote ambayo huwa anatuaccuse nayo, bado anatutengenezea njia ya kusimama tena. Kama ni roho. Nimesimama hapa nikwambia kwamba hakika madhabahu ya moyo wako unaweza ukayajenga tena. Madhabahu ya familia unaweza ukayajenga tena. Ushirika wako na Mungu unaweza ukausimamisha tena. Lakini ni lazima ukubali neno la Bwana likuongoze. Kama ni roho. Haleluya. Utajenga madhabahu ya moyo wako na ya familia yako na ya kanisa mahali unashiriki namna gani? Utayatengeneza kupitia repentance, kupitia kutubu mbele za Bwana, kupitia kukiri dhambi zako, kupitia kumwambia Bwana, kutoka leo Bwana, nataka nianze upya maisha yangu na safari yangu na wewe. Kutoka leo Bwana, nataka nikiri uovu wangu. Ukisoma katika Psalms 51, wakati Daudi alikenewa na Nathan, alikiri makosa yake mbele za Mungu na mbele ya mtumishi wako. Juzi niliambia watu ya kwamba sio lazima uje ukiri kwangu. Kwanza ni roho. Lakini badala ya uishi katika gereza, omba Mungu akuelekeze kwa mtu ambaye utamwamini. Kwa yule mtu ambaye Mungu atakuelekeza. Ukisikia ni kwa askofu enda mahali pale, lakini usiishi katika gereza. Sababu unconfessed sin ama dhambi ambazo hujakiri bado zitakudumisha katika jela. Kama ni roho. Na neema mathihura Mungu. Kama kuna jambo ambalo lilikusumbua kwa muda mrefu, ukatafuta mtumishi wa Mungu aliye na mamlaka juu yako, ukakiri zile dhambi, mkaomba na yeye, hakika kuna amani ulipata. Bwana ni roho. Haleluya. Na mimi huwa ninawarudia mara nyingi kwamba sijaitiwa dini, nimeitwa sababu ya mwili wa Kristo. Bwana ni roho. Na ndio maana siwezi sikia uchungu ukienda kwa mtu ambaye ni mwaminifu wa Mungu, ambaye anahubiri kweli. Uombe na yeye. Bwana ni roho. Hata wale ambao wanakutaga hapa weekdays, wana ushuhuda ya kwamba hapa hapakuji tu watu wa full gospel. Kuna watu kunakuta watu wa Catholic, wa SK, wa dini zote. Na mimi sitaki kupangua. Bwana ni roho. Lakini kuna jambo ambalo huwa ninawaambia kila wakati. Mimi sio mchungaji wako na uheshimu yule ambaye anakuhudumia. Bwana ni roho. Ila kitu tutafanya na tutaongea na tutaomba, lakini usikose kuheshimu yule ambaye Mungu amekuinulia mahali na shiriki. Bwana Yesu asifiwe sana. Noti kendo utule jera mudu waka. Bwana ni roho. Todu jera iku na no utule o waje kokira chaitani ya kuli nitanda. Nilikaje na yeye kiria abortion, kumbuka ulifanya abortion, kumbuka ulikuwa ulitusi fulani, kumbuka ya kwamba wewe moyo wako una uchungu. Yaani hizo dhambi zote za siri unaweza kukasimama na uendelee na baraka za madhabahu. Bwana ni roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu mmoja ambaye katika Biblia ambaye tunajua kama Elia alitengeneza madhabahu. First Kings chapter 18 verse 30 inasema, kisha Elia akawaambia watu wote, sogeeni karibu nami. Watu wote wakamkaribia, naye akakarabati madhabahu ya Bwana ambayo ilikuwa imevunjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukakarabati madhabahu ya mioyo yetu,
madhabahu ya familia zetu. Labda umekosana na mke wako ama mume wako ama watoto wako. Ili ukarabati madhabahu ya Mungu ya hapa kanisani. Utaanza yako ya binafsi. Uwaweze kutengeneza ya familia. Na ili hata ukita katika nyumba ya Bwana, dhabihu zako zitapokelewa kwa urahisi. Lakini ukiishi na mambo ambayo umebebanisha, kule hakutaki na mwana wa Ibrahimu. Kama ni robo. Elia alisema ya kwamba kabla nitoe dhabihu, wacha nikarabati madhabahu haya. Kama ni robo. Kama kuna kitu mimi huguza moyo wangu, ninapoona madhabahu ya Mungu yakidhihakiwa, yakidharauliwa, nasikia jambo hilo linaguza moyo wangu. Si Mungu aliwe watu ambao hapa watasikia uchungu wakati neno la Mungu linadhihakiwa. Wakati watu wanapotoshwa, wanaambiwa uovu wa marafiki zao, wanaambiwa uovu wa kutotumikia Mungu. Kwanza ni roho. Kaida la hulia ndo maoko na maitoma anadhini. Bakana ya hoko ni kuteo. Bakana ya hoko tiyo jira agai. Nine kutule la agai. Nine kutukate la agai. Nine kutige la agai. Kata kama nitaweza kudhihakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusimame mbele za Bwana. Nataka tusimame mbele za Bwana. Katika jina la Yesu. Nataka praise and worship kuwaje hapa. Tuongoze katika wimbo wa kumwabudu Bwana. Ili kila mmoja wetu asikie kwamba nitakarabati madhabahu ya moyo wangu. Wale walionichukia nitazidi kuwapenda. Wale walionidharau nitaendelea kuwaombea nikiwa na moyo safi. Mahali nilishindwa Bwana, sababu ya